badugubana banase unene naritana nari ku maji ngo nanduru bundubula mashigi eh mna maji moto mna ntimbe katavyo ko ugulelo badugubana neni pongezi sana ugubashabiki bane ile lelo dalisa wima levina lya shilali alina shangwe kama kawaida washabiki bayo burudika da naisa tabatendela ge haki amembayo bayolomba tabatolelaga kama kawaida naliza nyi flaha yali ya kutosha sana ili rumbili tare sana kwa washabiki bane naliza nyi lili holina kwa washabiki bane nile banonge jijeli na limo nilio inaguli kwa gadu huma tuwagumana kwenye itana mana kila kono luna abitana ditano hani sasa linili ya hani ugubashabiki na liza ni bamani imana nunene na doba bishia sana abashabiki kwa sababu bali taji burudani endele kuja butongi maana mabina burudani sehemu ya starehe moja wapo jam singi na lefu nya burudani doho na pongezi nale ugubashabiki bane na mimbo mapya na leendelea kugatunga na gangigale jikoni tayari nili na lianeli ya hani na kule tambulisha live mbiembo ili kumpokela abashabiki wane ndizo mwangusha mwabeja sana washabiki wane.